Ndugu mtazamaji, karibu kwenye chaneli ya simulizi za kutisha na kusisimua iitwayo The Book of Magic Stories. Kama ndio mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, tafadhali gusa alama ya kengele ili kusubscribe na uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo ninapokuwa nimeweka simulizi mpya. Karibu sana kwenye chaneli hii na mimi ni Ayubu Obedi. Sasa tuanze simulizi yetu. Hadithi ya mapenzi ya Juliet na Romeo ni hadithi iliyojaa hisia nzito, maumivu ya moyo, matumaini ya vijana na mwisho wa kusikitisha uliotikisa mji mzima wa Verona. Katika mji huo wa kale uliokuwa umejengwa kwa mawe makubwa na mitaa nyembamba iliyopambwa na taa za moto usiku, kulikuwepo na familia mbili zilizokuwa na chuki ya muda mrefu. Familia ya Montague na familia ya Capulet zilikuwa zimegawanyika kwa uhasama ambao hakuna aliyejua chanzo chake halisi, lakini uliokuwa umeota mizizi ndani ya vizazi vyao kama mti mgumu usioweza kung'olewa. Vijana wa pande zote walirithi chuki hiyo kama urithi wa lazima, na mara nyingi mitaa ya Verona iligeuka uwanja wa mapigano madogo madogo kati yao. Romeo alikuwa kijana wa familia ya Montague, mwenye sura ya upole, macho yaliyojaa ndoto na moyo uliopenda kupenda. Alikuwa na tabia ya kufikiria sana, kutazama mwezi usiku na kujiuliza kuhusu maana ya maisha na mapenzi. Wakati huo aliamini kuwa moyo wake ulikuwa umevunjika kwa kumpenda msichana mwingine aliyemkataa, jambo lililomfanya atembee mitaani akiwa na huzuni nzito. Rafiki zake hasa Benvolio na Mercutio walimcheka kwa upole wakisema kuwa mapenzi ni upepo unaopita, lakini Romeo aliamini kuwa maumivu yake yalikuwa ya milele. Juliet alikuwa binti wa familia ya Capulet, msichana mchanga aliyekuwa bado hajafikisha miaka 16. Alikuwa mzuri kupita maelezo, si kwa sura tu, bali pia kwa tabia yake ya upole na akili yake iliyokuwa ikichanua haraka. Wazazi wake walimpenda, lakini walikuwa na mipango yao juu ya mustakabali wake. Walitamani amuoe kijana tajiri aitwaye Paris ili kuimarisha heshima na nguvu ya familia yao ndani ya Verona. Juliet, kwa kuwa alikuwa bado mdogo na asiye na uzoefu wa mapenzi ya kweli, alikubali kwa utiifu kusikiliza ushauri wa wazazi wake, ingawa moyoni hakuhisi msisimuko wowote kuhusu ndoa hiyo. Siku moja, familia ya Capulet iliandaa sherehe kubwa ya usiku, mziki ukipigwa kwa vinubi na filimbi, wageni wakiwa wamevalia mavazi ya kifahari na barakoa za kuficha nyuso zao. Lengo lilikuwa kumtambulisha Juliet kwa Paris na kumruhusu aonekane hadharani kama binti anayekuwa. Romeo, ambaye hakuwa amealikwa kwa sababu ya uhasama wa familia, alisikia kuhusu sherehe hiyo na kwa kushawishiwa na rafiki zake akaamua kuhudhuria kwa kujificha nyuma ya barakoa. Alitumaini kumwona yule msichana aliyekuwa akimkataa, lakini hakujua kuwa usiku huo ungeubadilisha kabisa mwelekeo wa maisha yake. Alipoingia katika ukumbi uliokuwa umejaa mwanga wa mishumaa na sauti za mziki laini, macho yake yalikutana na ya Juliet. Ilikuwa kama muda umesimama, sauti zote zilififia, watu wote walipotea, na kilichobaki kilikuwa ni macho mawili yaliyozungumza bila maneno. Romeo alisogea karibu naye kana kwamba kuna nguvu isiyoonekana iliyomvuta. Walizungumza kwa maneno ya heshima, lakini ndani ya kila sentensi kulikuwa na cheche za moto wa mapenzi mapya. Waligusa mikono kwa hofu na furaha kwa wakati mmoja, wakahisi umeme wa hisia ukipita kati yao. Hakuna aliyejua jina la mwenzake wakati huo, lakini walijua kuwa mioyo yao ilikuwa imeunganishwa. Furaha hiyo ilikatizwa pale Romeo aliposikia jina la Juliet likitajwa wazi wazi kama binti wa Capulet. Alipigwa na butwaa, na Juliet pia alishtuka alipogundua kuwa kijana aliyemteka moyo alikuwa Montague. Ukweli huo ulikuwa kama wingu jeusi juu ya nyota yao mpya, lakini ilikuwa tayari kuchelewa. Mapenzi yalikuwa yameshamea ndani yao. Usiku ulipoisha, Romeo hakurudi nyumbani. Badala yake alirudi chini ya dirisha la Juliet, bustanini palipokuwa na maua yaliyotoa harufu nzuri. Akiwa amejificha gizani, alimsikia Juliet akizungumza peke yake juu ya hisia zake, akilalamika kwa nini Romeo alilazimika kuwa Montague.
Romeo alijitokeza na kumhakikishia kuwa yuko tayari kulikataa jina lake kwa ajili yake. Maneno yao yalikuwa kama mashairi, wakiahidiana upendo wa milele chini ya mwanga wa mwezi. Waliazimia kuoana kwa siri, wakiamini kuwa mapenzi yao yangeweza kumaliza uhasama wa familia zao. Kwa msaada wa Padre Lawrence, ambaye alitumaini kuwa ndoa yao ingeleta amani, Romeo na Juliet walifunga ndoa kwa siri kanisani. Walikuwa na furaha ya muda mfupi, wakiamini kuwa sasa wameunganishwa kwa milele. Lakini dunia ya Verona haikuruhusu furaha hiyo kudumu. Siku hiyo hiyo, Mercutio aligombana na Tybalt, binti wa Juliet, ambaye alimchukia Romeo kwa kuvamia sherehe ya Capulet. Romeo alijaribu kuzuia ugomvi huo, lakini hali ilizidi kuwa mbaya na Mercutio akauawa. Kwa hasira na maumivu, Romeo alimshambulia Tybalt na kumuua. Kitendo hicho kilisababisha Romeo kufukuzwa Verona kwa amri ya mkuu wa mji. Adhabu hiyo ilikuwa nzito kuliko tifa kwake, kwa sababu ilimaanisha kuishi mbali na Juliet. Wapenzi hao walitumia usiku mmoja wa huzuni pamoja kabla Romeo hajaondoka alfajiri kuelekea Mantua. Walilia wakishikilia matumaini dhaifu kuwa wataunganishwa tena. Wakati huo huo, wazazi wa Juliet, bila kujua kuwa tayari ameolewa, walipanga harusi yake na Paris ifanyike haraka. Juliet alihisi dunia ikimporomokea. Akiwa na hana njia ya kukataa bila kufichua siri yake, alimwendea Padre Lawrence kuomba msaada. Padre alimpa dawa ya usingizi mzito itakayomfanya aonekane amekufa kwa masaa 42. Mpango ulikuwa kwamba familia yake itamzika kwenye kaburi la familia na kisha Romeo angejulizwa ili aje kumchukua atakapozinduka. Juliet alikunywa dawa hiyo usiku kabla ya harusi iliyopangwa. Asubuhi alionekana kama maiti na maombolezo yakaanza. Habari zilienea haraka Verona nzima, lakini kwa bahati mbaya, ujumbe uliokusudiwa kumfikia Romeo hakumfikia kwa wakati. Badala yake alisikia kutoka kwa mtumishi wake kwamba Juliet amekufa kweli. Akiwa anavunjika moyo, Romeo alinunua sumu kali na kurudi Verona kwa siri. Aliingia katika kaburi la Capulet usiku. Alimuona Juliet lala kimya kama malaika. Bila kujua kuwa bado yuko hai katika usingizi mzito, alimkumbata mara ya mwisho na kunywa sumu. Dakika chache baada, Juliet alizinduka na kumwona mumewe amekufa kando yake. Alipoelewa kilichotokea, alichukua kisu cha Romeo na kujichoma, akiamua kufa badala ya kuishi bila yeye. Asubuhi iliyofuata, miili yao ilipatikana pamoja, mikono yao ikiwa karibu kana kwamba bado wanashikana. Habari hiyo ilishtua familia zote mbili na mji mzima wa Verona. Hatimaye, Montague na Capulet walitambua kuwa husama yao ilikuwa imegharimu maisha ya watoto wao. Kwa machozi na jituzi, waliamua kuumaliza uhasama wao na kuahidi kuheshimu kumbukumbu ya Romeo na Juliet kwa kuishi kwa amani. Ndugu mtazamaji, asante kwa kutizama simulizi hii mpaka mwisho, na pia kama umeipenda, niandikie kwenye comment section hapo chini, na pia unaweza kunitumia ujumbe mfupi kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 0766947545, na pia kama una mchango wowote wa kifedha ili kuiboresha The Book of Magic Stories, unaweza kutuma kiasi chochote ulichonacho kupitia namba yangu ya M-Pesa ambayo ni 0766947545. Jina langu naitwa Ayubu Obedi. Tukutane katika simulizi zifuatazo. Asante na kwa heri mpaka wakati mwingine tena.